Kwa hivyo ninataka kuomba our church patron, our church matron and our chairman Mr. Jenga waje hapa ili wapokeze Mr. Njoroge hii title deed, na hii ni kumaanisha ya kwamba Mr. Njoroge hana deni ya kanisa. Hakuna mtu atawahi muuliza swali akiwa kama hayupo. Hiyo si ya JCM, hiyo ni ya Mr. Njoroge na familia yake, and we did it out of compassion in the name of the Father, the Son and of the Holy Spirit. Our church leadership itampokeza his title deed wakiwa na mke wake na kuanzia leo Mr. Njoroge na mke wako msisikie mkiwa na deni lolote kwa hili kanisa. In the spirit of compassion tumefanya hiyo kwa sababu ya familia yako, kwa sababu ya future yako na kwa sababu ya watoto wako. In the name of the Father, the Son and of the Holy Spirit, tupigie Yesu makofi mazuri. In Jesus name, in Jesus name. Mnaweza kushika na mke wako muje hapa mbele, muinulie kanisa, muonyeshe ya kwamba mmepokea title deed yenu. Sisi tumetimiza ahadi kama kanisa, na tumefanya hivyo mbele ya madereva wa sekta uliotoka, wakuu wa uchukuzi. Tumefanya hivyo ili Mungu wetu azidi kutubariki. To JCM Church, this is your achievement. Amen. Jipigie makofi kwa sababu ya kuwa sehemu hiyo kazi ambayo imefanyika. Hapo ndani naona mlipatianiwa nguo kutoka kwa Nova Prime na Mr. Anthony na wakili Mwangi. Are so happy ya kwamba mnaishi katika shamba ambalo waliwekeza ndani. Praise the name of the Lord. Siku ya leo pia tuna watu wanaitwa Rafiki Concepts. Walikuja leo. Rafiki Concepts, tafadhali mahali mpo. Nataka nimalize hii haraka ili nirudi hapa haraka nihubiri hilo neno Njoroge amesema. Wale hawakuwa hapa Monday, wadosi wa kanisa, lenu tumewawekea leo. Nitarudi hapa mbio mbio, masaa yetu ni mazuri. Muthenya wago ne wago. Rafiki Concept, njooni hapa. Tupigie hawa vijana makofi mazuri. Hawa vijana ni wawekezaji katika sekta ya kuuza mashamba, kuuza manyumba, na hawa watu Mungu amewabariki. Ukiona watu wasichana ati hawa watu wanaitwa Rafiki Concepts Limited na Mungu amewabariki. Na wacha niwaambie, ukiachilia unaletewa. Hawa watu wana mashamba na Nyuki na wapi kwingine, Malindi, na Mungu akawapatia shamba na Nyuki, na wakaambia Mungu, wakaweka ahadi na Mungu, wakamwambia shamba letu likiuzwa liishe, plot moja tutaipeana kama sadaka. Walipoketi chini wakachunguza, wakatazama na familia ya ofisi zao, the business family, wakaona kanisa linalofanya vile wanataka ni JCM. Kwa hivyo hilo shamba lililosalia wakalipeana hapa kanisani. Na siku ya leo wameniletea title deed yao, na ningependa mshike hawa waone mkinipea. Atetikurigererio neko tuhemeka atia. Na leo nimepokea hiyo title deed in the name of the Father, the Son and of the Holy Spirit. Na mimi kwa sababu mimi nimebarikiwa, sina shida mingi. Mimi ndio kitinda mimba kwetu. Kwa hivyo hata mahali baba yangu alikuwa anaishi ni kwangu. Na kwa hivyo our welfare department ikiongozwa na Ndungu and Elias, simameni, Shikodaville, wale watu wote. Kama ulienda kwa Mr. Njoroge ile shamba ya kwanza ya huko juu, simama. Kama nilikutuma shamba ile tulikuwa tumeona huko Magogoni, tukaona ni mbali. That is our welfare team ambayo mimi hufanya kazi nayo. Kwa hivyo nimewapea ruhusa
kwa hili kanisa wachunguze familia iliyo na shida zaidi. Nitaenda kwa hii shamba and I will settle that family there. Ili mapenzi ya hawa vijana yatimie. Kwa hivyo nimewapea ruhusa wanichunguzie familia iliyo na shida sana. Familia inayoteseka sana. Familia hata mtu yoyote akiangalia anaona wanadeserve. Na niliongea na our patron, na our matron, na our chairman, na wakaniambia nikipata hiyo familia watanipatia pesa za kuanza kujenga hiyo nyumba. Thank you so much Brayo, Abi Brayo. Brayo wa mawe ametoka nje. Akaniambia mawe yote nitakao jenga na hiyo nyumba atanipea yote. Kwa hivyo ikifanyika haraka by mwezi wa 8 we will settle a new family in Nanyuki. Waende waishi huko. Todo mundu tari yake dali igoro. That is the core principle of this gospel. Kwa hivyo nataka nipatiane hii title deed kwa ofisi ya kanisa. Watakuja hapa niwapatie hii title deed wakae nayo. Ile familia tutaseto huko. Hiyo siku ikiisha tutarudi kwa Registrar of Lands na tutafanya kazi na hawa vijana. Hii title ibadilishwe iwekwe katika jina ya hiyo familia. Kwa hivyo nimepokea hii title deed na nimeipatiana kanisani in the name of the Father, the Son and of the Holy Spirit. Praise the name of the Lord. Mungu wetu awabariki. Hallelujah. Are you in the right church? Are you happy to be in the right church? Amen. Kwa hivyo Mr. Njoroge kama amesimama hapo na hawa vijana na wachukuzi wa matatu, Pastor Ngena utatuwekea mafuta hapo. I know umeweka, ndio wakitoka kila mtu ataenda kama ameguza mafuta. Na haya mafuta tunaashiria leo. Yoyote mtakaye patana na yeye kupitia uzuri ulio moyoni mwenu, yoyote mtakaye salimia katika industry apokee kubadilika katika jina la Yesu. Ninataka washirika wote wa hili kanisa wasimame, tuelekeze mikono hapa sasa. Tubarikishe hawa vijana kwa sababu ya tendo la huruma na utu ambalo ameonyesha katika hili kanisa. Elekeza mikono yako tunapoombea hawa watu katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, tunaleta hawa watu katika mikono yako ambao waliangalia upande wa kulia, wakaangalia kushoto, wakaangalia kusini na kaskazini, wakaona mikononi mwako ndio salama. Tuna sekta ya uchukuzi Matatu Workers Union Nairobi, na nchi yote wamekuja hapa, tumesikia mpaka Embu na Siaya na kule kwingine kukitajwa. Na wamekuja katika hili kanisa kujumuika na sisi katika imani ya kwamba mambo yatabadilika. Na sisi Mungu wa milele, kuanzia yule mdogo hadi yule mkubwa, tunatangaza ya kwamba mambo yatabadilika kwa sababu wana imani hiyo. Industry yao itakuwa ya baraka kuanzia leo. Wanaofanya kazi katika industry ya matatu watakuwa watu wa baraka nchini na familia katika jina la Yesu. Tunawaachilia wakatende mema. Tunawaachilia wakabadilishe. Tunawaachilia wakawe kielelezo chema. Tunawaachilia wakawa harufu nzuri katika industry yao. Na waliotazama na wanaotazama wakiona hivi, matamanio ya kubadilika yaingie katika mioyo zao. Katika hii industry Mr. Njoroge amelea familia yake kutoka hao, na alipogonjeka walisimama na yeye. Na hata Njoroge, na Mungu wetu kama vile umembariki na mambo yake, hata walio katika hii industry wabariki na mambo yao. Wanaoendesha gari za kupatiwa wanaweza kuendesha zao. Wanaolipisha magari ya kuajikwa wanaweza lipisha magari yao katika jina la Yesu. Kwa sababu ya kubadilika kwao, wapatia ishara ya kwamba wamekufurahisha. Wapatia ishara ya kwamba unawapenda. Wapatia ishara ya kwamba Mungu utatembea pamoja nao. Kama vile Musa alikuomba, akakuuliza, nisipoenda na wewe watu watajuaje ya kwamba sisi ni watu wako? Ukampatia moto
na ukampatia wingu limuongoze. Kuanzia leo tunaachilia wingu na moto wa kuongoza hawa watu. Wakitembea linatembea, wakisimama linasimama, ili watu wajue ya kwamba uko pamoja na wao. Tuna hawa vijana Mungu wa milele, jana Mungu wa milele, ambayo katika mikono yao umetia kazi ya kufanya. Siku ya leo wamepatiana shamba kwa hili kanisa, ili kuendeleza jukumu letu la huruma na utu. Mungu tubarikie hawa watu. Mungu watende mema, fungua mipaka na milango mingi katika jina la Yesu. Tunapowaachilia, shetani asijisifu na wao. Nchi ya giza inapoinukia pia huinuka kupigana na watu wako. Shetani asione hawa. Na Mungu, ukiona matatizo mbele, ficha hawa watu. Ukiona ajali mbele yao, ficha wao. Ubaya utakapoinuliwa na njia moja, sambaratisha na njia 7, ili waishi kwa imani. Wapatie mikono yenye ujasiri ya kulea familia zao. Na katikati ya hawa watu tunagojea nchi salama, tunagojea barabara ambazo ni salama, na tunaomba kwa imani, in the name of the Father, the Son and of the Holy Spirit. Na kila mtu aseme, pigia Yesu makofi mazuri. Pastor Ngina atasimama hapo.